Pia nikasema hivi, saikolojia ilikuwepo duniani mwaka 377 kabla ya Kristo, tena ni nyuma hata ya hapo. Ndio maana wazungu wako mbali kwa kila kitu. Sijui kama walipendelewa au hatujui. Na nikasema Ulaya mtoto kijana anaanzia miaka 13, yeye ni kijana. Ukiangalia kama huku kwetu Tanzania kijana anaanzia miaka 18, umepishana miaka 5. Ndio maana tunajikuta vitu vingi hatuwezi tukavifanya sisi wenyewe kutokana na upungufu wa elimu ya saikolojia. Na nikasema hatuwezi kuvifanya sisi wenyewe ni vipi? Wewe jiangalie tu wewe mwenyewe hata katika maisha ya kawaida. Huwezi ukajiamini katika kufanya jambo labda mpaka ushinikizwe na mtu au upate hamasa kutoka kwa mtu mwingine. Sawa, tunatakiwa tupate kuungwa mkono na watu na kadhalika na kadhalika, lakini tuna mapungufu kwenye swala la kisaikolojia. Ukosefu wa kuto kujiamini. Yaani unafikiri labda mpaka mwingine ndio atakaye kuaminisha kujiamini kwako. Hiyo nayo ni shida. Sasa tukiangalia kama wenzetu kwenye bara la Ulaya, wengi wanasimama wenyewe. Kama jambo ni baya ni baya, kama zuri ni zuri. Wengi wapo hivyo katika mfumo wao wa maisha. Sasa nilichokuwa nataka kusema, masomo ya kisaikolojia yamekuwa yapo nyuma. Watu mimi wananiambia, wananitumia message wanasema sijui vitu watu wakisoma udaktari wanasomea saikolojia, uko walimu wanasomea saikolojia. Hii saikolojia ipi inayowafaa nini katika kazi yenu? Mfano kama daktari anasomea saikolojia imfai katika udaktari wake. Saikolojia ipi katika jamii? Saikolojia ipi katika watoto wetu? Saikolojia ipi katika familia? Na mbona tuna mainjinia, tuna madokta, tuna nini, lakini wana shida za kisaikolojia. Hawawezi wakasimama wao wenyewe. Hawawezi wakaamua jambo kwa kutumia utashi wake mwenyewe. Pengine labda ategemee utashi wa mtu mwingine. Hiyo ni shida ya kisaikolojia. Kwa hiyo saikolojia ni elimu ya nafsi. Elimu ya tabia, ambao tabia ipo huku ndani inachambuliwa iweze kumsaidia mtu katika maamuzi, katika kutenda, katika kila jambo. Kwa sababu kama ingekuwepo tusingekuwa tunaishi hivi tunavyoishi na jirani yako na kadhalika na mambo yote unayoyaona. Kuna upungufu wa elimu ya nafsi, elimu ya tabia. Na kuna historia nitakuja kuongea saikolojia ilivyotoka mpaka hapa ilipofikia, na kwa nini katika bara la Afrika. Katika bara la Afrika haikupewa kipaumbele elimu ya nafsi. Ndio hivyo ilikuwa kwa wachungaji, sijui mapadri, sijui wa nini, ili waweze tu kuwasaidia kwenye kazi yao. Na hata sasa hivi hiyo saikolojia ambao watu wanatuambia wamesoma, sio ni madokta, sio ni walimu, sio inawasaidia pale kwenye kazi yako. Kwenye jamii inafanya nini? Bado sio saikolojia sahihi, mimi naikataa bado. Elimu ya nafsi haijachambuliwa.